Watu wengi wamekuwa wakitaka kufanikiwa katika biashara, na wengine wamethubutu kufanya biashara fulani, lakini baadaye zikawachosha kwa sababu hawakuweza kufikia malengo waliotaka kufikia, na hata wakapata hasara. Hasara kwenye biashara ni kitu ambacho hakiepukiki, lakini kina sababu ambazo zinasababisha hasara kutokea. Moja kati ya sababu ya msingi ambayo inasababisha mtu apate hasara kwenye biashara yake ni kukosa plani, kukosa mikakati na mipango ya kibiashara. Kwa hiyo leo tutaangalia jinsi ya kupanga mikakati ya kibiashara. Kumbuka mikakati hii lazima uwe umeiandika tena kwenye daftari au kwenye notebook ambayo una uwezo wa kuisave, wa kuhifadhi vizuri kwa muda mrefu ili uweze kuangalia, kwa sababu hiyo plan itakusaidia wewe kufikia malengo yako, lakini kujua njia gani unatakiwa uzifanye ili uweze kufikia katika malengo yako ya kibiashara. Kumbuka usitake kufanikiwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo chukua peni na karatasi tuandike vitu ambavyo nataka tuvifanye kwenye biashara yetu. Kwa hiyo kumbuka plani za biashara lazima uziandike kabla hujaanza kufanya biashara. Lakini kama umeshaanza sio mbaya, unaweza kutumia pia. Kitu cha kwanza, lazima uwe na maono katika biashara yako. Hiki ndio kitu ambacho kinabeba mzigo ndani yako ya kuweza kutimiza jambo fulani kwenye maisha yako, kwenye biashara yako. Kwa hiyo maono inategemea. Kama una maono makubwa, na mafanikio yako yatakuwa makubwa. Kama una maono madogo, basi mafanikio yako yatakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo maono ndio kitu ambacho kinabeba biashara yako yote. Andika, sema labda nataka kuwa na vituo bora vya kuoshea magari kuliko vituo vingine vyote katika mji ninaokaa, au nataka kuwa na kampuni ya usafirishaji, au nataka kuwa na biashara fulani. Hata kama unaona kubwa, lakini andika, kwa sababu hayo ndo maono ya biashara yako. Kitu cha pili, lazima uwe na malengo na mikakati ya kuweza kutimiza yale maono katika hiyo biashara yako. Kumbuka unaweza kuwa na maono makubwa sana, unaweza kuwa na vision kubwa. Ili uweze kutimiza, lazima uivunje ile vision katika vipande vidogo vidogo ambavyo unaweza kuvitimiza kwa muda fulani. Kwa hiyo unaweza kusema kipindi hiki nitatimiza kitu hiki, kipindi hiki nitatimiza kitu hiki, mpaka baada ya miaka fulani biashara yangu nataka iwe kubwa. Kama ni biashara ya nguo au biashara yote ambayo unapenda kufanya, au hata masuala ya kilimo, kwa sababu nayo pia ni biashara. Kwa hiyo lazima uwe na malengo. Malengo haya utayagawa kadri ya vipindi. Kwa mfano, malengo ya muda mfupi, miezi 0 mpaka miezi 12, afu unatimiza. Unapanga malengo mengine labda ya miaka 2 mpaka 3, au malengo marefu ya muda mrefu ya zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo yote itakusaidia katika kutimiza malengo yako. Pia lazima ujitofautishe na wengine. Biashara inahitaji uwe tofauti. Mnaweza mkafanya biashara inayofanana, lakini ukaweka utofauti fulani, ubunifu fulani kwenye biashara yako, ikakutofautisha, ukaweza kupata faida kubwa kuliko wengine. Kwa mfano, labda biashara yangu unauza samaki. Mtu akinunua kwa kiwango fulani, labda nampa ndimu au nampa viungo fulani bure. Kwa hiyo ninaweza nikamvuta mteja kwa sababu ya nyongeza hiyo tu. Kwa hiyo ubunifu hapa unachukua nafasi kubwa sana kwenye kujitofautisha na wengine. Kumbuka kuna sheli nyingi, kuna soda za aina nyingi, lakini kila mtu anafanya biashara kwa sababu ya kujitofautisha na mwingine. Kitu cha pili, lazima utambue soko na wateja wako. Kumbuka biashara ni kuweza kubadilishana product, kuweza kubadilishana bidhaa fulani na pesa. Kwa hiyo lazima uwe na wateja ambao unabadilishana nao. Kwa hiyo tambua kuwa biashara yangu, wateja wangu watakuwa watu fulani. Kama nataka nifungue biashara ya vituo vya kuosha magari, lazima nifungue mjini, kwa sababu mjini ndio kuna magari mengi. Kwa hiyo lazima nitafute sehemu ambayo biashara yangu na wateja vinaweza vikakutana. Kitu kingine, lazima uchunguze kiasi cha faida ambayo unaweza kuipata. Hakuna jambo lolote kubwa kwenye biashara kama kupata faida. Ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo lazima ukadirie, okay, kwa mfano nimeanza na biashara ya shilingi 300. Baada ya muda fulani ninaweza kupata faida ya shilingi ngapi kwenye hii biashara? Ukiona upati picha juu ya faida ambayo unatakiwa kuipata, bora usifanye au uendelee kufanya uchunguzi katika biashara yako, kwa sababu faida ndio kitu muhimu kwenye biashara ili uweze kufikia sehemu unakopataka. Kwa hiyo itakusaidia kuweza kufanya uamuzi wa kufanya hiyo biashara au wa kutokufanya, utakapopata picha ya kuona kiwango gani cha faida unaweza kukipata ndani ya muda fulani. Kumbuka biashara ni faida.
Kitu kingine, lazima uchunguze vyanzo vya hasara ambavyo unaweza kukutana navyo kwenye biashara. Hakuna biashara ambayo iko perfect kabisa. Hakuna biashara ambayo imekamilika ambayo ukiifanya unaweza kufanikiwa moja kwa moja. Biashara nyingi zina changamoto zake na zina vyanzo vyake vya kupata hasara. Kwa mfano, kama unafanya biashara ya matunda au mboga mboga, ni vitu ambavyo haviwezi kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima nijue kuwa wateja wangu nikutana nao kwa muda mfupi, biashara iwe imeisha, au kutokana na nature ya biashara ninayotaka kuianzisha, labda chanzo kimojawapo cha hasara kinaweza kikawa labda ni uhalifu, nikaibiwa maeneo ninayofanyia. Kwa hiyo lazima niweke labda ulinzi. Inaweza ikawa gharama ya kuweka mlinzi ni ndogo kuliko gharama ambayo itakugharimu ukiwa umefanywa tukio. Kwa hiyo lazima uangalie aina ya biashara na vyanzo vya hasara ambavyo unaweza kukutana navyo. Kitu cha mwisho, lazima uchukue hatua. Baada ya kupanga mipango yako yote, lazima utekeleze kufanya vitendo. Hata ukiwa na malengo mazuri kiasi gani, ukiwa na mawazo mazuri kiasi gani, kama hujafanya vitendo au hujafanya kitendo cha aina yoyote, mawazo yako yanakuwa hayana mchango wote, na jamii haiwezi kujali kuhusu mawazo tu. Jamii inataka kuona mtu anawaza alafu anafanya kitu ambacho kinaleta manufaa katika jamii inayomzunguka. Kwa hiyo ukiwa na mipango, ukiwa na malengo kuhusu biashara, lazima baadaye uweze kuitekeleza. Kuwa mjasiri katika kuchukua vitendo. Utakapochukua vitendo, vitaondoa uoga. Utakapochukua kitendo cha kufanya biashara, itakuwa ndo hatua ya wewe kufanikiwa. Kwa hiyo kumbuka, baada ya kupanga malengo yako, lazima uchukue hatua. Lazima uanze kutekeleza. Kuchukua hatua ndo hatua ya mafanikio katika biashara.